Rais wa Iran Masoud Pezeshkian anasema kwamba taifa la Jamhuri ya Kiislamu la Iran, taifa la Kiajemi, sasa linajulikana kama nchi yenye nguvu na inayoheshimika. Maadui wanalenga nembo za nguvu zake bila mafanikio. Rais huyo wa Jamhuri ya Kiislamu ya Iran amesema kwamba katika kipindi kifupi katika mwaka huu wa 2026 ulimwengu umekuja kutambua kwamba kuna taifa kubwa la Jamhuri ya Kiislamu la Iran ambalo limepambana na mataifa mengi katika mapambano ya vita na limeibuka na ushindi mkubwa. Jamhuri ya Kiislamu ya Iran imeibuka na ushindi mkubwa katika mapambano dhidi ya Marekani iliyoshirikiana na Israel. Ulimwengu litambua Marekani kama taifa la kibeberu lenye uwezo wa kufanya lolote katika nchi yoyote, lakini si kwa Jamhuri ya Kiislamu ya Iran. Nchi hiyo iliungana na Israel mnamo Februari 22 katika mapambano yake, lakini haikuweza kufua dafu na ilishindwa kabisa katika malengo yake. Rais Masoud Pezeshkian wa Jamhuri ya Kiislamu ya Iran amesema kuwa licha ya changamoto zinazoikabili nchi hiyo, Iran inatambulika kimataifa kama taifa lenye nguvu na linaloheshimika sana, huku akitahadharisha kuwa maadui wa taifa hilo wanajaribu kudhoofisha alama za nguvu zake bila mafanikio yoyote. Licha ya changamoto, matatizo yote tunayokabiliana nayo leo, Iran inatajwa kama nchi yenye nguvu na inaheshimika sana, ameeleza Rais Masoud Pezeshkian katika hotuba yake iliyorushwa kwa njia ya televisheni akitimiza miaka miwili tangu ashike hatamu za kuiongoza nchi hiyo. Rais Pezeshkian amesema wakati wa mashambulizi ya hivi punde ya Marekani na Israel dhidi ya Jamhuri ya Kiislamu ya Iran, maadui hao walikuwa wamepanga kuidhibiti nchi hiyo ndani ya saa 48 pekee kama ilivyokuwa nchini Syria. Pezeshkian alibainisha kuwa kumbukumbu ya vita vya siku 40 vilivyoendeshwa na pande hizo mbili kuanzia tarehe 28 Februari hadi 7 Aprili mwaka huu, wakati Rais Donald Trump wa Marekani alipotangaza kusitisha mapigano kwa upande mmoja. Usitishaji vita huo ulitangazwa baada ya Iran kushadadisha mawimbi yasiyopungua 100 ya mashambulizi ya kulipiza kisasi na vipigo vikali dhidi ya maeneo muhimu na ya kimkakati ya Marekani na Israel katika kanda ya Mashariki ya Kati. Rais wa Iran amesisitiza pia umuhimu mkubwa wa uungaji mkono wa wananchi na mshikamano wa taifa katika kudumisha utulivu nchini humo na kuonya dhidi ya njama za maadui za kuchochea malalamiko miongoni mwa wananchi. Ikiwa nchi imesimama imara hadi sasa, tunawajibika kwa wananchi. Tukisimama pamoja na wananchi, hakuna nguvu yoyote itakayoweza kutuangusha. Adui anatumai mashinikizo kuwachochea wananchi ili kuibua maandamano, ameeleza rais wa Iran. Rais huyu amesema kwamba maandamano ni jambo ambalo wa Marekani na Israel wanaamini kwa sasa ndio anaweza kuondoa utawala wa Jamhuri ya Kiislamu ya Iran, lakini katika uwanja wa vita hawana uwezo wa kuhimili vipigo. Wameondoka katika eneo la Mashariki ya Kati kwa sababu wameshuhudia namna walivyopigwa na jeshi la Iran. Katika hotuba yake hiyo, Pezeshkian amemsifu pia Ayatollah Said Mujtaba Khamenei na kumwelezea kuwa ni kiongozi wa mapinduzi ya Kiislamu ambaye ana namna ya kipekee ya kiuongozi. Ametaja pia kuwa washahidi kwa Ayatollah al-Khamenei, yani baba wa kiongozi mtangulizi Ayatollah Mujtaba Khamenei, kuwa ni sawa na kupoteza chanzo kikubwa cha nguvu na uungaji mkono. Lakini kiongozi wa sasa Ayatollah Mujtaba Khamenei bado amesimama imara katika mapambano na amevivaa vilivyo viatu vya baba yake Ayatollah al-Khamenei. Ndiye kiongozi pekee ambaye hadi wakati huu ulimwengu unamtazama kwa jicho lingine, kwamba ameweza kusimama imara katika kuitetea Jamhuri ya Kiislamu ya Iran ambayo iliingia katika uwanja wa vita dhidi ya taifa kubwa la Marekani bila kutetereka. Mtazamaji, endelea kutufuatilia na bila shaka nawe pia una nafasi ya kulike, una nafasi ya kucomment, kadhalika una nafasi ya kusubscribe channel yetu hii ili upate habari hizi kwa mapana kupitia The World News. Jina langu ni Adam Hussein. Endelea kuwa nasi wakati wote, endelea kutufuatilia.